kamili ni Harun Abdallah Ali na ni recovering addict na niliwahi kuendeleza na uraibu wa heroin from 1989 mpaka 2006 nikaweza kuacha, lakini kwa vile nilikuwa bado sijajikubali nika relapse nikarudia tena. By the way, nikasimama tena kusimama mwingine, bahati mbaya tena kwa stress za kimaisha na nini, nikaanguka tena, nikabidi ni kama ambao nimekunywa sumu mimi nikitarajia mwingine afe. Ushaona? Lakini sitasema kwingi kama mimi nilitumia unga. Mimi sikutumia unga, isipokuwa unga ulinitumia mimi kulingamana na maisha ambayo nilikuyaona. Nikaja nikafikiria mambo matatu ama sita. Kitu cha kwanza nilikuja nikafikiria hasara, madhara, madhara. Nikafikiria tena mengine, hospitali, jela, kifo. Naona. Lakini ninashukuru nikaja nikatoa msimamo kamili, nikasema tarehe niliyotumia hii kitu ni mimi. Na mwaka niliyoshughulika na hii kitu naujua ni mimi. Mwezi ninaujua ni mimi. Na maamuzi ni yangu mimi mwenyewe, si ya baba yangu wala si ya mama yangu. Ikabidi nitoe uamuzi wa kihakika. Na mpaka sasa hii nashukuru niko na mtoto wa miaka 5 na mwingine yuko tumboni mwezi huu wa 7 na yeye anakuja pia. Na ambao kitu ambacho nilikuwa sikutarajia ni nini kati ya tamaa katika maisha yangu yote. Wakati nilipokuwa natumia dawa nilikuwa kama mfano wa yani nilikuwa nakuja hisia zangu zinaleta kwamba afadhali paka kuliko mimi. Sababu nilipokuwa natumia natembea na heroin, nikifika kwa mlango wa nyumbani wetu wenyewe, nikitaka kuingia, nikionekana nakuja mlango unafungwa kwa sababu ya uharibifu ule nilikuwa nikiharibu. Unaona? Kwa sababu kitu kimoja ama mbili, mtumiaji dawa yoyote wa drugs ni mwanadamu tofauti, huwezi kufananisha na mwanadamu aliyeko normal hata mmoja. Ni hata mwandazimu hawezi kufananishwa naye kwa sababu moja ama mbili. Unaweza kutembea kwenye barabara, utakuta mwandazimu hata siku moja Mombasa amegongwa na gari, anaangalia upande huu, akaangalia upande huu, gari ikapita, ukakuta kiwete hana miguu, lakini kiwete yule ukamkuta hajajikatia tamaa katika maisha yake, bado anangoja gari ipite huku, gari ipite huku ndio aruke. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua bado mimi niko hai, bado sitajikatia tamaa. Lakini mteja anaweza pigwa hapa sahihi, ameiba na akapigwa hapa sahihi, akapigwa vibaya sana, akavunjwa mkono, lakini kwa lile tarajio lake bado hajalipata, akifika mbele akiona tengine bado anataka kukichukua. Kwa hivyo hatuwezi kufananisha na mwanadamu ambaye mteja ni mgonjwa, lakini isipokuwa ni mgonjwa kujilazimu. Sehemu nyingi dawa zinatembea until in prison still bado dawa ipo. Sio kama umemchukua mteja hapo umempeleka ameenda jela, kwamba hata ameenda jela kusaidika, still bado drugs ipo. Mteja ni paka awe na uamuzi na awe atapata msaada, na msaada wenyewe hakuna dawa yoyote ya kumsaidia mteja isipokuwa ni ushauri. Ni ushauri. Mimi lango kubwa kwanza, mimi ni kio cha jamii kwa sababu moja ama mbili. Kwa sababu kusema kwamba mimi ni kio cha jamii ni kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa direct injection. Ni katika Lamu mimi ndio nilikuwa kwa watu wakizungumza, huyo mpatie, kesho atakufa. Ushaona? Sasa walipokuja kuona kwamba huyo ameweza kuacha hili jambo, kwa hivyo na wengine wanaweza kuacha, uwezekano upo wa kuweza kuacha, uwezekano ni upi? Nikaanza kufuatwa na wawili watatu. Bwana vipi, mbona wewe ulikuwa hivi sasa hivi uko hivi? Okay, mimi nilikuwa hivi niko na hivi. Isipokuwa ni hivi. Kitu cha kwanza, step one ni uamuzi. Pili ni kufuata msaada ni upi ambao utakuweza kukusaidia kukunyafua pale mahali. Ya kwanza nilianza na Omari Project. Na Mungu ni mkubwa, mwalimu wangu akiwa ni huyo anayekuja. Alikuwa mwalimu wangu. Pili nilipomaliza nikarudi tena Omar Project. Time 2. Time 3 ikabidi uamuzi ni wa nilipokuja nilipotoa uamuzi nikapambana na wale watu wangu ambao walikuwa wakinijaribu kunishauri kutoka mbeleni, nikarudi tena kwao. Na wakaweza kunipatia tools za kuweza kujisaidia nazo. Na mpaka wa leo ndio nikakwambia
ya ziada. Huyo ni special. Mwalimu wangu alinipatia tools za kuweza struggle mpaka hapa mahali nimefikia. Yeye ni mmoja kichangio changu. Sema kweli sina kazi isipokuwa natafuta tonge la mdomoni pale pwani, kuweza kupiga debe, kuweka abiria kwa boti nipate 400 nipeleke nyumbani, niweke 200 ya nyumba ili mwisho wa mwezi niweze kulipa nyumba, 200 niweze kula chakula na mke wangu. Ombi langu naomba kubwa, kitu ambacho kinaniachia stress kwenye kichwa changu sasa hivi ni kwamba sina kazi, nikiangalia nina family, nina majukumu, nyumba inanifuata, family inataka kula, mke wangu ni yule ni mgonjwa, alafu watu wenyewe mimi mtu kama mimi ni positive, let me be honest, mimi ni positive man, bibi yangu ni positive, naona sana mambo ya mabilicho vitu siviwezi, naona na nikijaribu kutumia huku ni pato ni lile nalopata 200 pale 400, lakini najaribu kuona subira na imani, kujipa imani kwamba iko siku nitakuwa on the right way, kwa sababu ni uamuzi niliotoa.